Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati watu wakiwa katika kimuhemuhe cha kutaka kujua nini CAS wameweza kuamua katika kesi ya Dar es Salaam dhidi ya Morison iliyopelekwa huko na kusikilizwa, ambapo hukumu ilitegemea kusoma tarehe 24 ya mwezi wa 8/2021, basi mahakama hiyo ya usuluhishi wa mambo ya soka imeweza kuahirisha kutoa hukumu hiyo na kuomba radhi kwa kuchelewesha kutoa hukumu ya kesi hiyo, na hivyo na hukumu ya kesi hiyo imepangwa kusomwa tarehe 12 mwezi wa 9/2021. Basi tusubiri hapo mwezi wa 9 tarehe 12 tuweze kujua nani amevuna nini huko kasi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.